coming up with Prophetic Embassy Church of All Nations. And I believe today being on the seventh day, as I close this teaching, your life will never be the same again. Look at your neighbor, tell him, mwambie kila nguvu ya uchawi inatawala juu yako, inatawala juu ya maisha yako. Unaposikia neno la Bwana, lazima ukombolewe kila nguvu ya uchawi na kila nguvu ya uganga. Inashindwa kuanzia leo, siku hii ya saba, tukiwa ndani ya mfungo, hiyo ukuta wa Yeriko umewekwa na wachawi. Alitaka kushindana na Mungu. Na ni manake pale mwanzo katika Genesis 3 tunapata kwamba alimwambia Bwana, alimwambia msile, msile kama yeye. Nia ya shetani ni kudhalilisha mipango ya Bwana. Kuna mipango mingi ya Bwana ambayo Bwana amewekea watu wa Mungu. Na ile mipango shetani hutaka kudhalilisha. Mpango wa Mungu wa kwanza ilikuwa ni yeye ampe chochote, lakini shetani akaja kuipotesha njia iliyo nyooka ya Bwana. Kwa hiyo nguvu za uchawi hubatilisha, hubadilisha na huondoa mpango ama maudhui yale ambayo Bwana amepanga. Na kwa siku ya leo tunaenda kusoma neno la Bwana, maanake kupitia kusikiza neno la Bwana imani hujengeka. Kupitia neno la Bwana ukombozi unafanyika hata kabla ya maombi haijafanyika. And God will change your life. Now, we're going to start with the prophet Jeremiah. Prophet Jeremiah, in the book of Jeremiah 5:26-27. The prophet akapewa maono na Mungu. Maono aliyopata ikamshangaza. Alipata maono ya ulimwengu wa kiroho. Akaambia wale watu, miongoni mwenu inaonekana kuna watu ambao ni wabaya. Watu wale wamewekea watu mitego. Bwana kaniambia watu wametoka safari nyingi na wengi waliwekewa mitego. Kwa hivyo hiyo mitego isipoondolewa saa hii, kuna mitego itafanya wengine wasimalizie mwaka jinsi inastahili. Jeremiah chapter 5 from verse 26. Yes. Inasema hivi. Maana katika watu wangu wameonekana watu waovu. Maana kati ya watu wangu, sio watu wa shetani, kati ya watu wangu, wanakaa kama watu ambao wanatega mitego. Utega mitego na kunasa watu. Bwana hawaweki mitego ya ndege, hawaweki mitego ya magari, hawaweki mitego ya nini. Wanaweka mitego ya kuteka watu. Na kuonea siku ya leo, kila mtego ulivekewa leo unavunjika kwa jina la Yesu. Miongoni ya watu wa Bwana imeonekana watu wanawekea mitego. Sio watu wa shetani, ni watu wa Bwana. Kuna watu wanawekea mitego katika milango yenu, manyumba, wanamwaga madawa. Sasa hivi kanisani kuna mambo wanafanya katika biashara, kuna mitego wanaweka. Mitego inatibuka leo, mitego inatibuka leo, mitego inatibuka leo. Kuna mitego wanawekea miongoni mwa watu wangu. Ni Mungu anasema, miongoni ya watoto wangu nimeona Verse 27 inasema, kama tundu litaavyo ndege. Kama jinsi mtundu linajaa ndege. Kuna ile mtundu ambayo watu wanaweka kasuku. Sasa mshauri anasema, vile ambavyo tundu linajaa ndege,
kadhalika nyumba zao zimejaa ila. Hivyo ndivyo nyumba zao zimejaa hatima za watu, hatima maono ya watu imetekwa nyara. Ninaombea mtu siku ya leo, kila akili yako, mali yako imetekwa nyara, pesa yako ilikamatwa, iko nyumba ya mtu fulani. Mungu wa mbinguni leo, siku ya saba kwa mfungo, wacha moto wa Mungu, Mungu wa Elia, achilie moto wake leo, achilie moto wake leo. Kila nyumba leo imekamata hatima ya watu, inavyokata maisha. Chama off. Awa. Tana Yesu asifiwe. Ni wao na wacha.
Listen to the word of God in Exodus 22 verse 18. Exodus 22:18. Inasema. Yes. Hallelujah. Hallelujah. I don't know